Amen. Ni kweli kabisa. Ukristo ni kiunganishi cha mwanadamu na Mungu. Amen. Kwa Yesu akijitoa ina maana katikiliko hamna kombolewa. Kwa hiyo Yesu ni kiunganishi cha sisi na Mungu. Kwa hiyo Yesu alituunganisha kwa imani sisi na Mungu. Akatupanisha kwa imani sisi na Mungu. Ndio maana leo tuna ujasiri ya kumwimbia Yesu. Tuna ujasiri wa kumsifu Yesu. Tuna ujasiri wa kumtumikia Yesu, maana kila mmoja anajua Yesu alipomtoa. Amen. Kila mmoja wetu ana ushuhuda, anajua mwanaume Yesu alipomtoa. Yaani hapa kila mmoja ukimuuliza ana historia yake na Yesu alipomtoa. Hata na mimi najua Yesu alipojitoa. Amen. Kwa unajua sasa shida inakuja hapa. Wamekuja makristo uongo. Wameuvuruga uungu uliotakiwa tuupokee kwa Yesu. Amen. Ndio maana watu wengi leo wameangamia, wanasema ulokole sio issue, unikulialia tu, sio kweli. Huyo aliyopotea kwa sababu ameumizwa na akakosa msaada na akakosa mafundisho na malezi. Kwa kama amepotea kwa nini? Kwa ujinga wake mwenyewe. Amen. Lakini sisi tuliokuwa mashujaa, hata tunapopitia katika vita, katika magumu, tunaling'ang'ania tu jina la Yesu. Jina la Yesu. Damu ya Yesu. Jina la Yesu. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja alisema, liko jina, ni jina la Yesu. Liko jina linalo weza sana. Yaani jina la Yesu kiliita ndio mpango mzima. Kuzimu anamjua, Lucifer anamjua, shetani mwenyewe anamjua, mapepo wenyewe anamjua, wacha wenyewe wanamjua, sisi wenyewe tunamjua, maana kila mmoja ana mahali Yesu alipomtoa. Amen. Kwa wale waliopotoka ndio wameumiza watu. Unajua raha kwenda kanisani sio kwa sababu tu kutoa mchango ukalizika, nimeenda kanisani, nimetoa, umerudi. Pamoja na uzima wako uko pale madhabahu na mpo Yesu analipa. Yesu anaonekana. Amen. Hey, usipende tu unaenda tu, unaenda unarudi, magonjo nayo unarudi nayo, sio issue. Issue ukienda kwa Yesu, unapomtolea, unaambia Yesu, najua sina hata 100, lakini hichi nilicho nacho, najua utanifungua. Najua utanitoa, najua utatetea ndoa yangu, najua utatetea watoto wangu, najua utatetea elimu yangu, najua utatetea maisha yangu, najua utatetea uchumi wangu. Amen. Lakini watu sasa hawajajengwa formula hiyo. Dini imeshika. Yaani dini imekamata, maana mtu anaangalia maslahi yake binafsi. Angalii namna kumpenda Mungu, ila anaangalia maslahi yake. Kwamba ni kila kaogoro kangu, kwani pana anajua. Kwanza mchungaji wangu mwenyewe anakulaga ugoro. Wacha vile hiyo takula na mchungaji wangu kwanza nitamgada hii kidogo, maana nisimshikaji ile tunatumia. Ndio. Nataka ugoro chako na kapiga, mchungaji imekuwekana cha kwako. Maana kipofu kwa kipofu kukutana na ongozana njia moja. Lakini mtu mwenye neema ya Mungu huwa anachukia dhambi, anataka na wewe uchukie. Yaani ukichukia dhambi umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Lakini kama uchukie dhambi uwezi ukafanyika kuwa mwana wa Mungu. Unakuwa ni mwana wa shetani. Maana shetani kazi zake tunazijua. Anapenda starehe, ni muongo, anapenda nguo fupi, anapenda uchawi, anapenda kuanga, anapenda kusengenya watu, apendi amani. Yeye ni mtu wa vurugu vurugu tu. Ukiona nyumbani wewe na mwenzako muelewani, ujue shetani ameingia hapo ndani. Ukiona na jirani yako upatana, ujue shetani ameshaingia hapo, yuko kazini. Maana najua hawa wawili wakipatana watatengeneza kitu kizuri. Injili itasafiri. Mbona? Kwa anachofanya anakokea kitu cha kishetani ndani yako, anasema kwani pale kuna kanisa sasa? Eh? Hivi pale kuna mtumishi kweli, mbona mimi simuonaki? Haezi kuniona kwa sababu giza na nuru viambatani. Mimi niko kwenye nuru, wewe uko kwenye giza. Ili uonekane lazima uje upigwe fire. Ile kisulisi ukupiga chuni kiamka ndio unakuja wewe, sio yule aliyokuwa kile. Baada kuamka sasa ndio unakuja wewe. Amen. Kwa dini imewafunga watu paka wamuona Yesu ni muongo.
Na kuna maji Biblia nasema kwa vinywa vyetu tunamkiri Yesu Kristo ni Bwana, kwa matendo yetu tunamkana. Sasa hivi hata mpagani kimwambia Yesu ni Mungu anakuambia kabisa, nenda kwenye matendo. Mtu mwenye akili kabisa kimwambia Yesu ni Mungu, eh, ni Mungu kabisa, nenda kwenye matendo, anamtukana Mungu. Amen. Sasa Yesu anataka tubadilike. Umepewa wokovu bure. Hivi Yesu sasa angesema ile gharama ya pale Calvary, eh? Ulipio utamlipa, utaweza? Utaweza kumlipa wewe? Utamlipa nini? Zaidi ya kumtumikia Yesu na kuwa mwaminifu kwa Yesu, utamtumikia Yesu kivipi? Yeye alikubali kupigwa mkuki mmoja, he, ikatoka damu. Akatulia. Akaambia bwana mkubwa, bado hujamalizia, bado na maji hajatoka. Pigwa nyingine, maji ikatoka. Hivi unajua sababu gani mwili mmoja uliganyika vitu vitu tofauti? Unajua sababu hiyo? Sababu ya kwanza ya damu ese kutoka ilikuwa vile damu tukiita inakiri uzima. Inakiri uponyaji. Inakiri mafanikio. Upande wa pili ile maji ni utakaso. Maji ya uzima. Eh? Sio maji ya baraka, kunaga maji ya baraka. Huo ni uongo. Sio unakwambia maji ya baraka ni uongo. Yesu aliyatakasa ile maji akawa maji safi ya uzima. Akusema ni maji ya baraka. Baraka hiyo ni dhehebu au hiyo ni dini imeingiza kwa kutetea maslahi. Na jebu kuchumbua chumbua jamani ili tutoke tupone. Amen. Usikubali kudanganyika. Mimi nachumbua kweli. Mimi napenda kuchimbua kiazi kitoke. Na kichili like wanasema kwa lugha nyingine na kupalilia ili kitoke. Eh, maana sasa kuna wengine wanawadanganya watu. Hivi Yesu anasaidiwa? Na ingekuwa Yesu akusaidiwa, basi pale msalabani akina Petro wale mitume wangemsaidia. Wangetundikwa naye. Sina likataa. Akaambiwa wanafunzi wake, hiki kikombe nachokinywa mimi uwezo ukakinywa wewe. Alijua kina machungu. Ile jamaa akabidi amcheke ile kombe kile. Wanamkubwa anaongea kweli. Umeona? Kuna vitu vingine lazima wewe uvikane. Utoke kwenye ile hali ya asili ya kumtumikia shetani. Unajua kiambatana na mila, shetani bado nampenda. Ukiambatana na mchawi, ina maana bado ile nguvu ya giza unaipenda. Na rafiki yako akiwa mchawi, usitegemee uchawi hauna. Unao. Biblia inasema hivi, ukitembea na mwizi nani mwizi? Ukitembea na kahaba basi nani kahaba? Ukitembea na mchawi basi ni mchawi. Hiyo hailukwi. Ili uwe msafi kimuona mchawi ambaye bwana yeye. Tulikuwa marafiki pindi kile kabla sijaokoka. Sasa nimemjua Yesu, hapa tupatane. Uje kwangu au ndo tuachane mazima. Lazima uitetee nafsi yako isichafuliwe. Amen. He? Sio natembea tu najisahau tu paka na mikono nagonga. He! Mwaya, hakuna cha mwaya. Ukishaokoka unabadilisha na mazingira. Unaposhikamana na mchafu, wewe ni mchafu. Unaposhikamana na msafi, wewe ni msafi. Unaposhikamana na mchawi, wewe ni mchawi. Hata kama uwanji tayari ile nguvu inakusumbua. Wako wengi walishikwa mikono na marafiki wao kuelekea magano na kisimasi. Leo hii wanateseka, wanajuta. Mfano Kanumba, sio kwamba alikuwa anapenda. Sio kwamba alikuwa anapenda nini? Usimasi. Hakuwa anapenda. Lakini alikutana na rafiki yake mmoja wa Nigeria. Akaambia ise, yaani wewe mcheza filamu mzuri sana. Una kipaji sana. Ila utachelewa mafanikio. Ili ufanikiwe, twende kwa Kalmanzile nikakuunganishe mzee. Ile ni chama kubwa. Yaani utauza paka kila mmoja atakushangaa. Utakuwa na kibali paka kila mmoja atakushangaa. Unaona watu wa mataifa wanavyojiongeza? Wanaonaga Mungu aonekane. Mungu anaonekana ni yule Kalmanzile Freemason chama. Kwa hiyo Kanumba akasema kweli? Eh. Sasa inakuwaje ambapo twenzetu? Rafiki mwongo akamdanganya mzee. Kapitiza shimoni alipo yeye, akadumbukia. Akajiunga mwanaume. Jina lake likaanza kustawi. Kuna kipindi kwa kila filamu kitola Kanumba, Kanumba. Sasa hivi ni Diamond. Kipindi kile ni Kanumba. Kanumba, Kanumba. Kanumba, Kanumba. Kanumba, Kanumba. Kanumba, Kanumba. Kanumba, Kanumba. Kila kitu kitu. Sasa Kanumba katoa.
Sasa akafika mali naye akajisahau. Akatoa muvi na usufiri za wapi? Alipojiunga. Depo kido. Wale jamaa akaambia kwa kuwa mama kutogua siri zetu. Tutolee mama yako. Akasema, he, jamani mbona alifikiri mashetani ni wanadamu wakiombwa msamaha watasamehe. Kule hakunaga hiyo. Hiyo hamna. Ushatogua siri wewe lijifinye utumtoe mama. Wanaangalia ni nani unompenda. Maana shetani ana pepo la utambuzi. Amen. Shetani ana pepo la utambuzi. Sisi tuna Roho Mtakatifu, wao wana pepo la utambuzi. Wakaambia kwa kuwa umetoboa siri. Na mtu akitoboa siri anastahili adhabu. Sasa sisi tumeangalia tumeona unaompenda sana mamako. Sasa anamtaka babangu mtaa, sema tumtaki babako, tumtaka mamako. Ah! Nasema sasa hii ngumu kumeza. Mamangu. Kwa sababu utajili huu tu. Katafuta watumishi wa Mungu akaanza bwana hili. Urudi kwenye mstari. Sule ambao usoe ndio. Sule ambao usoe fanya nini hivi ndio. Sasa cha kwanza unatakuwa upokee wokovu, usimame kweli kweli, cha pili uoe, cha tatu rudisha mali zao. Akasema ise, hapa mjini mtakaje? Yaani anze zero tena, nianze sifuri, maisha ya sifuri. Mtakaje kaje hapa mjini? Nikwambie kitu, mamangu usimtoe kafara, wacha mbele mwenyewe. Kajitoa mwenyewe. Kwa sababu chanzo nani? Rafiki mbaya. Biblia inasema tabia nzuri hubadilishwa na mawazo mabaya. Ukishakuwa na rafiki mwenye mawazo mabaya na ibadili tabia yako nzuri. Umeona? Hata sio kajinga rafiki na mtu anaopenda penda vijana. Unajikuta na wewe ile asali inakuvutia. Nasema mbona ndio anakamvuta, unaona anajikuta huko hivyo hivyo. Lakini Mungu anataka tupone kwa jina la Yesu. Tupone kwa jina la Yesu. Mchawi akija ukimwona anambia mama, mimi nimeokoka. Hapa tupatane. Kama ulikuwa unakutaka kinige tu na wanga wote, sasa hivi sio huko. Nimemjua mwanaume Yesu. Namtumikia mwanaume Yesu. Amen. Taka njoo tusali kama utaki. Maana mchawi atakaji maombi. Anajua utaribu vitu vyake. Hataki. Ukiona mtu ambaye njoo toma akwambia siku nyingine usimlazimishe, maana yeye anajua chochukichagua. Maana kila mtu kachagua fungu lake. Umechagua kumtumikia Mungu, amechagua kumtumikia shetani. Sawa? Mwache afie dhambi zake. Utadaiwa, usimwambie ukoka amekataa. Kwa nini mlazimishie? Mwache afie dhambi zake mwenyewe. Amen. Wokovu sio kumlazimisha lazimisha mtu bwana. Wewe uliokoka ndio utakuwa ulinge ujinajinaje, sema aise wokovu unalipa. Haleluya. Unajinajinaje mwenyewe bwana, unajifagilia. Shughuli ufagilio na mtu jifagilia mwenyewe. Amen. Jifagilia, maana hiyo nafasi iliyokuwa ni kubwa kuliko vitu vyote. Yaani hiyo nguvu Yesu ungeweza kuichungulia hata sio mwambie Mungu, hebu nionyeshe nafasi yangu nikoje nikoje. Ukajiona wewe vile ulivyo, ukasema kweli sasa ninakaza buti. Acha dini, acha dhehebu. Sio mpango wa Mungu, hiyo inamfunga mtu. Usijikadanganywe na mtu, mamangu ni mluteli, babangu ni mluteli, kwa hiyo nang'ang'ana. Nang'ang'ana sana, utafia dini na udhehebu. Yesu alikuja akakuta mafarisayo na akawaacha na ufarisayo yao. Wamekufa na ufarisayo wao na kuzimu wameenda, hata hawajamuona Yesu. Maana Yesu alikuja akawaambia, mimi ni mkubwa hata kuliko baba yenu Ibrahim. Sasa wanaangalia Yesu kama bwana mdogo kama mimi. Alafu hao majamaa Wayahudi wana ndevu hizi zimefika paka hapa. Sawa? Alafu ni wazee. Tuseme kama mimi na nani? Esther, ni kama mimi na yule babu tunaenda kumsalimia pale kwa manani, kwa Matobi, kwa Matobia. Babu mtu mzima, babu kazeeka miaka 100. Alafu mimi kijana wa miaka 30 au 40 nakwambia wewe babu, mimi nilikuaga hapa kabla hata baba yako Ibrahim. Hivyo wewe kama babu utanyelewa. Utasema wewe ni kichaa, mtoka kwanza hapo. Ndio chomfanyia Yesu alimpiana. Wataka kumtupa kwenye mtaro, Yesu akawakataa, lazima wajeelewa. Wanaangalia mwili lakini Yesu alikuwa anaongea ufahamu wa mbinguni. Alikuwa anaongea vitu vya rohoni. Yesu alikuwa na mfumo wa mafumbo, maana asili ya Mungu ni mafumbo. Amen. Laiti wangejua Yesu ni Mungu angetengeneza naye. Lakini wakachukulia haka kama bwana mdogo hapo. Yaani huyu ana miaka 18, 20, 30. Mimi na miaka zaidi yake, afa anabali kuapa kama babangu. Huyu si mjukuu wangu, mtoto wangu.
haikumuingia kwa sababu dini na udhehebu imemkamata toka kwenye dini na udhehebu ili Yesu akutumie. Ukigangania utatoka mpendwa, na kwambia ile kweli tupone, sio kwamba nimepania kuhubiri kimekuja na sijajua nini, kwa nini Yesu amekileta. Yamkini kuna mtu amefungwa nao vitu Yesu anataka mtoe. Amen. Toka huko, huo sio mpango wa Mungu. Hivi kama ingekuwa ni mpango wa Mungu dini na dhehebu, basi ingekuwa wengi. Na ndio maana dini zimekuja nyingi kwa ajili yani ya kumpinga kweli. Unajua kweli ni Yesu. Kwa hiyo zimekuja madini mingi mingi zinadanganya watu kwamba ukifa hautaenda mbinguni, utamiliki mali hapa duniani. Hiyo dini naijua. Mwingine anakwambia Maria ndo amechukua nafasi maana ndo ametuletea mwanaume. Huo ni uongo. Mwingine anakwambia sisi bwana hatuamini uokovu. Uongo wewe mwingine. Mwingine dini nyingine anakwambia sisi tunaamini dini yetu ya Urastafara. Tutamuona Mungu kwa sababu hatutendi dhambi, sisi tunakula bangi na nini? Na vyakula ambavyo havina mafuta. Ni dini ya uongo. Mwingine anakwambia nitapokufa ndio nitapokoka. Hivi wewe, hivi umekufa unateleza na Mungu saa ngapi? Yaani sasa umelala kama gogo, una nafasi ya kuongea wewe? Ukitaka ujue nafasi ya kuongea, nenda kule mortuary. Si wako wengi wanateleza na nani kule? Mwingine roho inapomtoka amekaza na ngania Mungu nikumbuke. Nikumbuke Yesu paka nakata roho anaona napoelekea. Unajua nafsi inaponja mauti inajua napoelekea. Kwa inakuwa ni vita. Malaika wa vita na malaika wa giza wanapambana pale, eh? Njoo. Wakwangu a, wakwetu. Wakwangu a. Kwa hiyo yule mfu kabla hajakata moto anaangalia sasa hapa nafanyaje. Wengine wanapata neema kabla hajakata moto, nasikia nileteni mchungaji. Anamuongoza sala toba, anaokoka, anaaga. Kwa hiyo anaingia mbinguni. Amen. Wengine hawapati hizo nafasi. Wamejenga miungu mpaka wanakufia kwenye hiyo hivi wewe. Unajua shida tusome Biblia. Sijaandaa hilo somo, lakini siku Mungu akinipa kulifundisha, nitaelezea jana mjinsi vile ilivyo. Hakuna mtu yote anaweza kaistahimili. Hakuna hapa. Ni yeye ungangane kwa Yesu bwana ndio issue. Maana ili jua tunaojikinga nalo hili ni cha mtoto. Ule moto unaowasha unaopikia chakula ni cha mtoto. Ogopa. Unaenda na manywele yako umechana vizuri, umeweka dawa vizuri, lakini ule moto unalabua na kuwa kama ulivyozaliwa. Sawa? Unajua maana ulivyozaliwa? Yaani hakuna yaani inanyonyoa yenyewe. Unaga kuku kimroast kwenye moto. Si unamnyonyoa na kuna vinyonyo vinakuwa vimebakia. Kwao unavomgeuza na mgeuza vinyonyo vinatoka. Kwao na kula mkienda kwanza ni mshikaki. Hakuna cha jinsia tu ni watoto wa kiume. Unapigana mshikaki pa, yaani ni hivi. Zero distance. Kwa ule moto unavolabua unachoma vinyonyo vyote havistahimili. Ukichomoa ulimi unafika paka chini. Unadai maji hamna. Umekauka. Unaangalia wale wenzako wale pale. Unasema aisee, baba wa imani Adam, nikumbuke na mimi. Maana ulipata nafasi ukakaa. Kwa unafungulia volume moto 100, asilimia yake utatokaje? Unafia huko huko. Na kule kwanza hakuna kufa, yani ni mateso tu. Ni kung'ata meno na mateso. Ni yeye kubaki kwa Yesu na kuacha ile kinyongo kuanzia leo. Kumikia Yesu. Ni heli. Maana kwa Yesu ni ishu hakunaga hizo. Ukikata moto ukienda mbinguni kule ni kusifu. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Hale. Au ni kuabudu. Amen. Kule hakuna kuoa wala kuolewa. Utaenda Prof. Benbless, utaenda Esther. Fika kule ni jina tu. Vazi hili natambulisho takatifu. Basi hakuna kutengana kama hapa. Sasa hivi kuna unasikia wa baba huku, wa mama kule wa mnaga. Najumuika pamoja maana mmekuwa malaika. Mmevaa mili mipya ambao haijui dhambi. Ambao hakuna siku hii huyu ndo anaitwa mwanaume Thomas, huyu ndo anaitwa mwanaume nani? Hiyo hamna. Amen. Amen. Yego ni takatifu ni kuliko kwenda kwenye kanisa. Dini imewafunga wengi. Awatoboi wanakufa wanaona bora waende kwa mganga. Mganga mwenyewe unamwendea ni mwanadamu kama wewe. Mganga mwenyewe ukimwambia aje hapa sasa hivi, apimane na nguvu ya madhabahu ya Mungu.
akakimbia. Maana ataanza kuita majina afu nikisema ninamaliza huo uchawi, yanaanza kulipuka na kwake. Kwa mimi ndo namfanyia deliver, yani mimi ndo namfungua yeye. Maana yeye si wakala, yeye ni wakala wa shetani, kajirichaji. Na mimi ni wakala wa Mungu, namuita Mungu wa Elia shuka. Anashuka kweli. Analamba dhabihu na watu wanapona. Kwa nataka mjenge mazingira ya kumjua Yesu. Tokieni kwenye dini na zimewaua wengi. Na wengi bado wanaendelea kufa tu masikini. Mimi naoneaga huruma. Ndio maana naambiaga watu, unaamini Yesu anaweza? Napokuuliza hilo swali ni kwamba naangalia na mimi imani yako ndani yangu, Yesu ananiambiaje. Kwa hiyo nakutupia swali gumu ili nikuone na imani yako inakamata. Kama ikamati nitakwambia basi mwana ubarikiwe. Tutakuja siku nyingine tutafanya ibada. Siwezi tupa nuru gizani, wewe una utayari mimi nang'ang'ania. Funguka, tutafungua na nini? Kama umenifungia mlango, mimi nafunguaje? Lazima uache mlango wazi mimi niingie na mwanaume Yesu tupige fire. Amen. Nataka upokee neema ya kufunguka. Acha kushikana masadikayo, mafarisayo, waandishi, wa dini. Utatoka. Utabaki hivyo hivyo, pombe utapiga, utabaki mimi ni. Sasa wewe umeenda kusomea uinjilisti na bangi hujaacha. Sasa huo ni uinjilisti gani? Si uongo huo. Umeenda kusomea uchungaji wako. Haya, sigara hujaacha. Si uongo huo. Unawafundisha nini wale? Ukiwa pale kanisani, umebandika mabandiko yako huku, kabandika na kule. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mungu ni roho. Na Mungu afananishwi na mwanadamu. Amen. Muone? Mungu sio maandiko ya kubandika. Ukiona mtu akubandikia maandiko, lazima ujiulize mara mbili mbili. Wewe mbona unaposoma adabu? Wewe mbona unaposoma muda wako? Kwa nini usitafute neno ubandike pale usiri nitakuwa nalisoma ilikuwa pale juu. Kwa nini unafungua kwenye Biblia unaona Mungu anakuambia hili hapa. Ukilisoma linakuhudumia unasikia Yesu, asante Yesu kwa neno. Yesu nakubariki. Yesu nakuinua. Maana Bwana umenitoa mahali. Asante kwa nini? Kwa nini usilibandike pale? Fika mahali jiongeze. Nataka nikupe akili, jiongeze. Amen. Jiongeze. Mungu ni roho. Mimi siandagi maandiko mimi. Najua nikitoka pale naambia Yesu nipe neno kwa ajili ya watu wako. Nikija hapa nitafungua fresh. Kinanifungua mimi, kinakufungua na wewe. Amen. Ndio hivyo Yesu anavyotaka. Lakini yeye anajifanya yeye ni mzima, anakuwekea tangazo, fungua Zaburi. Wameshaandaa toka jana umeekea. Umesikia huo ni mkesha huo? Au ni Father Christmas sikukuu? Kwa Yesu hatuendi hivyo, ni uongo huo. Au mwingine anakuja na kile kinaitwa nini kile? Kule si unajua kule kwetu kwingine kule. Wanakuaga na kimkia cha mbuzi sio cha kiganga kile. Mwingine anachukua kinania anafanya fanya kodoko kinaitwa nini kile? Wale wenzangu walikuaga kule. Kienda kule harasi. Unaoga na kimkia, kuna yule mwingine anavutavuta moshi kwenye kile kinani. Kikiena kinafoka moshi. Yesu anasema hivi, hamtapakwa majivu, bali mtavishwa taji ya nini? Ya uzima. Lakini leo mmedanganywa eti leo ni Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu mnapigwa tu. Yaani ule moshi unajiambatanisha na mtu aliyokufa na uko hai. Utatoboa? Au mtoto unadanganywa eti mtoto tumbati. Unambatizaje mtoto kama huyu? Hivi mtoto anajua kuolewa? Anajua dhambi ni nini? Huyu si malaika huyu? Mtoto abatizwe. Sawa mama, ambao ana tabia ukimbilia kubatiza na wababa, mkome acheni. Watoto wadogo hawabatizwi. Yaani hawa kuanzia 0 age, yani kuanzia siku mpaka miaka 16-17. Tuseme 15. Hawa wabatizwi. Kuanzia miaka 10 na mtu mwenye akili ndo anabatizwa. Mtu anaojua dhambi ni nini. Ana maamuzi ya kukataa dhambi na ana maamuzi ya kukubali dhambi.